sogea kando wewe. Hapana, hii sehemu yangu. Una nini wewe bwana? Hebu panga foleni bwana. Mirudi. Magari kama haya yanachukua nafasi na yanaharibu picha katika jamii yetu. Hebu oneni. Haya magari ni makubwa. Kama hautajali lakini. Yote, mimi pia niliondoka nyumbani kwangu. Nini? Ndiyo, na sasa naishi peke yangu. Kaka Mandara, hukupaswa kufanya hivyo. Joti! Joti! Umerudi, Joti! Rafiki yangu kipenzi, Joti! Ladies Special, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.